Mita 200 upande wa wanaume, na bila shaka Siena Mwana elekee jiwe. Hivi semi finali ya kwanza kwenda maridari kabisa, na bila shaka wazambia haya. Mtuto mwingine semi finali na Siena Mwana elekee jiwe. Kama anaondoka pale kipeo, anakwenda pale Hezbo Lucheno, anakwenda Hezbo Lucheno huyo, Hezbo Lucheno huyo prizo, kwenda maridadi kabisa Hezbo Lucheno. Haya, shindano huyo limeanza maridadi kabisa. Kumbuka hii ni semi finali, anakwenda pale kijana Wasike, Moses Wasike ndio huyo anaongoza. Moses Wasike anaweza kuona chama kutoka Western kwa kuja kusema hao vijana wangu hawa wako sehemu mbalimbali. Moses Wasike huyo kijana pale.